Chanzo cha habari kutoka ndani ya klabu ya Yanga kimeeleza kuwa kocha Miguel Gamondi atapuputisha mastaa wanne wa kigeni kwenye kikosi cha sasa ambao ni Skudu Makudubela, Agustini Okra, Joyce Lomalisa na Kennedy Musonda. Habari za uhakika zinasema kuwa mabosi wa Yanga wamemhakikishia usajili wa maana Gamondi, wachezaji ambao watakuja kubadilisha mambo kwenye kikosi cha kwanza, na miongoni mwao ni beki Chandrak Boka kutoka FC Lupopo ya DR Congo, na pia jina la Claudius Chama limesogezwa kwa GSM.